Mama unifungie na hilo licho. Unifungie kichwa hapa mbili. Utumbo. Sasa unaona majoto. Mkame. Basi. Oya wewe. Usilete ngoma hizo, njoo hapa. Wewe vipi unanilipa? Oya acha dharau, mimi naongea na wewe, uje usilete pigo kama hizo, njoo hapa. Wewe vipi ongea kistaarabu, unaniita mimi unanilipa au? Vipi mwanzo wa ugomvi, njoo hapa. Shida yako. Hivyo na kiti mambo kweli. Umechukua mjinga mwenzio huko, umekuja na geto, umechukua kila kitu changu, umeondoka nacho. Kuna vitu wewe? Umenikabidhi? Lini ulinikabidhi? Sikiza nikwambie. Au unataka kupiga kelele ya mwizi? Rudisha mali zangu, kelele za mwizi maana yake. Mwizi! Mwizi wewe. Wewe. Jizi. Usilete mambo kama hayo ujue. Vitu, una vitu wewe. Kwenye vitu unajua. Utakuwa wewe. Yaani libugi kweli kwenda kuoa mwanamke mcharuko kama usuli libugi wapi mamangu mzazi? Oya wewe, mimi nataka mali yangu ujue, mimi sijaokota vile vitu nimenunua na wewe shahidi ukiwepo. Mimi naumia town ujue na tangalai. Yapi mimi na shahidi? Yapi? Mwizi! Jamani mwizi! Mume wako ndo unanikataa leo mbele za watu, unanitia mimi mwizi? Mwizi wewe. Saba. Jizi hilo. Haina noma. Jizi. Uone hata haya. Kwanza swali yenyewe tu kwa na mimi wewe. Eti nimekupa vitu. Umelipa vitu saa ngapi? Wewe mwenyewe swali ulovaa kama umevaa soksi. Muone. Mama, hebu niwekee miguu sijui unaniwekea kuku. Leta sielezi shingo. Mama, wewe unanichanganya. Niwekee mguu wa kuku hii shingo hii na mguu niwekee, kichwa niwekee. Yaani watu wengine bwana, yaani wanaboa. Mwamu bwana, mimi nimekuita. Kiukweli na huzuni sana ndani ya moyo wangu. Kitendo alichonifanyia dada yako sio kizuri. Kiukweli kibinadamu tuongee Mwamu. Sio tendo zuri alilonifanyia. Ndio najua na si ulishaniambia ama kuna kingine tena kimetokea? Mwamu. Kuna kingine na ni tatizo kubwa sana. Dada yako ameamua kunifanyia vile, kuchukua vitu na kuondoka navyo. Na mimi safari zangu zote ninazohangaika nimtafute yeye ili anambie vile vitu viko wapi, kwa sababu ni vitu vya thamani. Sasa basi, katika uhangaikaji wangu wote nimemkuta hapa mtaa wa 3 hapa nyumba fulani wanauzauza miguu ya kuku nini. Nimemfika paka pale namuuliza, nimemuita pembeni. Bwana vipi? Mali zangu ziko wapi? Mbona umenifanyia hivi? Anaanza kuwa na tempa ya juu, ananiongelea mimi Kiswahili kisichoeleweka, ananambia mimi anijue. Mimi Chalokani niliyemuoa kwa fedha zangu anijui leo. Kibaya zaidi anaamua kunipigia kelele ya wizi mimi. Kama kungekuwa kuna watu wanijui pale Mwamu, mimi ningelesha kufa. Anakupigia kelele za mwizi wewe? Mwamu, siwezi kukuongopea. Amenitia kelele za wizi. Kama watu wangekuwa wanifahamu, si washaniua sasa hivi. Sasa nikwambie bwana Shemeji. Mimi nilishalijua hili, na ndio maana nilikupa pole kabla ya. Sababu dada yangu mimi namjua. Yaani mimi mwenyewe unavyoona mimi naishi naye, nilikuwa naishi naye nyumba moja lakini tulikuwa tuelewani. Sasa wewe ambaye mmegombana ugomvi kama huu mje muelewane. Hilo bwana Shemeji mimi nilishajua, na ndio maana mimi nilishangaa sana vile namtafuta kwa sababu dada yangu yule mimi namjua. Sasa basi, mimi nimekuelewa. Dada yenu nyinyi mnamfahamu vizuri na mlikuwa mnajua udhaifu wake na vurugu zake. Ila mimi kwa sababu nilimpenda, sikutaka kujua chochote upande wenu nyinyi, niliamua nije nitoe mahali na nimuoe, lakini alaiti kama ningejua nisingefanya kitu. Yaani Mwamu nilikaribisha mzinga wa nyuki ndani kwangu. Acha unishambulie. Lakini mimi sikufichi Mwamu. Kwa vile ameamua kunitia mwizi mimi, kelele za mwizi, mimi ambaye nilikuwa mume wake halali wa ndoa, ameamua kutaka kuniua. Mimi nimesamehe. Sitomfuata tena, sitodai kitu chochote. Hivyo vitu kama amechukua, sawa, muache achukue ondoke navyo. Mali inatafutwa, pesa inatafutwa. Nitatafuta pesa na nitaenda nitanunua vitu vyangu, nitaanza upya. Kwanza upya si ujinga. Mimi nimekuitia kwa ajili ya hilo tu Mwamu. Kaeni mkijua, kama utakaa na ndugu zako nani utawaambia, lakini mimi nimeshasamehe. Na sio mke wangu tena, naanza tena moja Mwamu. Sijui umenielewa. Ni hayo tu Mwamu. Mimi nikutakia safari njema na kuenda. Pole sana bwana. Haina noma, mimi mwanaume Mwamu. Tamaliza mimi nitavoliwa. Halo? Ngoja kidogo, ngoja nakupigia. Aya, poa. Mwanangu. Pata ule kikapu ule. Kikapu shemeji yetu. Huyo. Unajua kuna siku alinitafuta kwa namba 1 hivi ngeni, umeona? Sasa nikasijamsoma ya kwanza. Ila kanambia ana rafiki yake yupo naye pale, mashosti zake. Sasa kanambia nikimkosa yeye kwa namba yake, umeona? Nimcheki hata kwa namba hii hapa nini? Fresh. Sasa mimi nimecheki sasa hivi hapa.
kwa sauti kinanda isera. Sikiza ngombe kitu kimoja, sawa? Mwenye shuga yake namfahamu mpaka mwenye shemeji yangu mimi namfahamu. Mwenye ndo wale. Alafu wenyewe wale wasumbui, wenyewe wepesi tu. Mapema tu unamaliza unasababisha. Au vipi? Yangu ni mjaza. Hebu mcheki mwanangu. Ya 18 tu. Duksi waya. Wewe subiri. Mcheki. Yes. Mambo vipi? Samahani kidogo, unajua nilikuwa sehemu ambayo sio nzuri, kelele hivi kidogo. Kwa nibane sehemu hivi tusonge vizuri. Sawa, haina shida. Acha wala usimpe simu. Nitamcheki yeye mwenyewe baadaye, sawa? Sasa nilikuwa nafikiria kama tungeonana hivi na mazungumzo kidogo na wewe. Sijali, ni wewe, achana naye kikapu wewe mwaje. Yaani mimi nataka nizungumze na wewe kidogo, umeona? Baadaye kidogo hivi, yani haraka. Si uko free sasa jitahidi basi wewe uje pale mtaa ule wa kwa Mzee Sele pale kwenye lile tawi pale ile la kijani. Napajua hapo hamna shida, wewe chukua tuku mapema tu, yani mimi nikija huku namlipa ni faster namlipani. Usijali, nitafika hapo chapo. Fanya basi hivyo. Safi. Jioni sawa. Haya. Poa. Poa. Oya, samaki ndege tununi. Mapema kana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Sababu wewe mwenyewe unapomwona shemeji yangu rafiki yake, kwa pesa kama maji ya mchele mapema sasa dicho na nyoka. Yana mademu malaya vibaya mno. Sasa Asa unashindaje basi kuzagambana ukamalizia? Oya, kama Drogba mzee. Mapema tuna scroll out. Hata kisigini. Mapema sana. Wewe mimi nikapuke. Ukisema tandini, weza kwa naoza tukipata lindo, kipata nafasi unetumia. Nikaona haitoshi